Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka jimbo kuu la kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mwenyekiti wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania aongoza huduma za makambi katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Jimbo la Nyanda za Juu Kusini latoa msaada wa vifaa vya kimawasiliano kwa gereza la Rwanda jijini Mbeya. Na katika habari za kimataifa, kanisa la Adventista Sabato Cold Bay kutoka nchini Marekani laendelea kutoa misaada kwa wakazi walioathiriwa na COVID-19. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Parapanda kutoka kanisa la Kongoe yaendelea kufurahia uimbaji kwa magitaa licha ya ukuaji wa teknolojia ya muziki wa injili. Hali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania mchungaji Maki wala Malekana amehudumu katika mkutano wa makambi ya mtaa wa Sumbawanga mjini katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Tunaungana na mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa zaidi. Sio katika kambi la Sumbawanga. Kiongozi kijana mtafuta njia hapo anajiandaa tayari kwa ajili ya kumvisha skafu. Nimefurahi kuona management ya mtaa huu chini ya mchungaji Kitiu ambaye ndiye mchungaji wa mtaa wa Sumbawanga pamoja na mwenyekiti wa field hii. Nimeona kambi limepangwa vizuri, na ndio maana huenda watu wamekuja na masomo yanatolewa vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana sana Mungu kuwa hapa Sumbawanga kwa mara nyingine. Neno kuu la makambi haya ni kuwa mwaminifu. Kwa hiyo tunawatia moyo washiriki wetu kuwa waaminifu. Katika ulimwengu huu wenye dhoruba nyingi, wenye misukosuko mingi na kila namna ya mambo ya kukatisha tamaa, mwandishi wa Ufunuo anasema uwe mwaminifu hata kufa. Wito wangu kwa kanisa lote katika Union ya Kusini mwa Tanzania wakati huu wa msimu wa makambi. Wito namba moja kwa washiriki wote, watu wahudhurie makambi. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba katika siku kuu tatu ambazo Mungu aliwaagiza Israeli kuhudhuria kwa mwaka, aliwaomba watu waache shughuli zao za utumishi. Watu waache shughuli zao walizozoea, waende kukutana na Mungu katika mikutano ya makambi. Kwa hiyo nawaomba washiriki wote katika mitaa yote na makanisa yote, kambi lenu linapofika, acheni shughuli zenu mbalimbali, muende mkakutane na Bwana kwenye mikutano ya makambi. Na mnapoenda, Biblia inasema msiende mikono mitupu. Aliwaagiza Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16:16, na wasije mbele zangu mikono mitupu, lakini waje na matoleo kwa kadiri Bwana alivyowajalia. Lakini katika yote Yesu anakuja. Tujitayarishe, tuwe waaminifu katika kila jambo, tuishi kama Bwana alivyotuagiza kuishi. Mungu akubariki katika muhula huu wa makambi. Popote ulipo, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa makambi haya ya mwaka 2020 kwa kuwa na mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania mchungaji Maki Walwa Malekana.
Mchungaji huyu amekuwa mbaraka mkubwa sana katika makambi haya, na watu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kuhudhuria makambi haya. Tumeuona mkono wa Bwana, kwani mafundisho yake ametubariki sana. Tumeona watu wakijitoa kwa Yesu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ujio wa mwenyekiti huyu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni neema yake, kwani wengi watamani sana kuwa na vipindi kama hivi na viongozi kama hawa, lakini neema basi ikatuangukia sisi mtaa wetu wa Sumbawanga. Ni jambo la kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Washiriki wameitikia vizuri, washiriki wamekuwa wakifika kwa muda, wamekuwa wakipokezana kabisa kwa zamu, akiondoka huyu mwingine naingia. Kwa hiyo umekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Tangu tumefungua kambi, kambi limekuwa likijaa kweli kweli. Watu wamekuwa wakifurahi, watu wamekuwa wakicheka, watu wamekuwa wakihuzunika kwa sababu ya dhambi zao, na hasa pale neno la Mungu linapokuwa limeingia ndani ya mioyo yao. Kwa mbaraka huu ambao tumeupokea, Mungu wetu ndiye anayejua, tuzidi tu kuomba kwa Mungu ili mwisho wa makambi haya watu wengi waweze kumimina mioyo yao na kujitoa kwa Yesu Kristo. Tumefurahia kwa kweli ujio wa kiongozi wetu mkuu wa kanisa Union, kama ilivyokuwa shauku yetu kama wanakambi wa mtaa huu, kwamba tulitarajia na tungependa kwamba kiongozi huyu angefika, lakini kwa neema ya Mungu amekuwa mbaraka kwetu, na ndio maana tumefurahia sana ujio wake. Kambi hili, kitu cha pekee ambacho nimekiona, mwitikio wa wanakambi au washiriki wa mtaa Sumbawanga kwa ujumla wamekuwa ni wengi, tofauti na makambi mengine ambayo tumezoea kuyaona. Tumeona kwamba makambi yaliyopita wachungaji wengi mbalimbali wanakuja, lakini mwitikio hauwi mkubwa sana kama ambavyo tumeona mwitikio kwenye kambi hili ni mkubwa. Naamini kwamba washiriki wanakuwa na shauku pia ya kupata viongozi wa ngazi zingine za juu kwenye makambi mengine anayokuwa nakiendelea. Wito wangu sasa kwa wanakambi wote na wanasumbanga kwa ujumla, kwamba haya ambayo tumepata mbaraka kwa viongozi wetu yasiishie tu hapa ambapo tumefundisha, tuyachukue ili yatuletee badiliko katika maisha yetu ya kiroho. Mkurugenzi wa idara ya vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, mchungaji Joseph Dizombe, ametoa wito kwa makanisa kuwapa fursa vijana kutumika na kutambua majukumu walionayo ndani ya kanisa. Tupate taarifa zaidi. Napenda kumshukuru Mungu kwamba tulipata nafasi katika makanisa mengi kuonyesha program mbalimbali za vijana. Ijapokuwa hatutawaliwi na sabato ya tatu ya kila mwezi, lakini ilikuwa ni fursa katika makanisa mengi, na nimeona hasa katika conference hii ya ECT na mahali pengine vijana wakipata nafasi ya kuendesha program mbalimbali. Unajua, napenda niwaambie washiriki wa kanisa ya kwamba kwa nini matukio kama haya ni ya muhimu sana katika kanisa. Matukio kama haya ni ya muhimu katika kanisa kwa sababu yanawasaidia vijana kuwapa hamasa ya kulitumikia kanisa. Yaani wanapata ile hamasa ya kwamba wao ni sehemu ya kanisa kabisa. Kwa hiyo wanatiwa moyo kuendelea kuwa watumishi katika kanisa la Mungu. Lakini pia matukio ni ya muhimu kwa sababu yanakuza talanta na vipaji walivyo navyo vijana. Kama vijana wataacha tu wakae kanisani bila kuimba, bila kufanya program yoyote, ina maana ya kwamba tunaua talanta zao. Lakini kwa kuwapa nafasi kama hizi za kutumika katika makanisa, mnaambia kwamba leo vijana mtahubiri, leo vijana mtafundisha, leo vijana mtafanya program fulani, talanta zao zinakuwa na uwezo wao unakuwa. Kwa hiyo wito wetu kwa makanisa yote, tuendelee kufungua fursa kama tulivyofanya sabato hii iliyopita kwa vijana za kutumika. Lakini tuhakishia kwamba pia katika fursa hizo tunawapa wale waliohitimu, wanapata nishani zao na pini zao. Nao vijana katika kanisa la Morogoro mjini wameeleza namna wanavyopokea siku maalum zinazotolewa na kanisa, na kueleza manufaa wanaoyapata katika idara hii ya vijana. Siku ya leo nimeshukuru Mungu kupata nafasi ya kuhudumu katika siku hii ya vijana, sabato ambayo kanisa limeona umuhimu wa kuifanya iwe siku ambayo itahudumiwa na idara hii ya vijana. Kuna umuhimu mkubwa sana kama kanisa kuitambua sabato hii na kushirikiana na idara hii kuhakikisha kwamba idara inahudumia kanisa kwa namna ya pekee.
wapo master guide mafunzoni na vijana na wengine waliofudhu nyanja mbalimbali hadi kijana mwadventista, lakini wamechimbia nyumbani hizo talanta zao na uongozi wao. Wito wangu ni kwamba kijana, simama litumikie kanisa, mtumikie Mungu, kwa sababu zitakuja nyakati ambazo hautakuwa na uwezo wa kufanya hayo. Vitu tunavyojifunza vinatusaidia katika maisha ya kanisani na katika maisha ya mtaani, kwa sababu huku mtaani tunapoenda kuambia watu habari za Mungu, na watu wanavutwa na Mungu na wanakuja kanisani, na pindi watakaposikiliza yale mafungu au neno ambao atakaotoa mchungaji, ndipo watakapoelewa na ndipo wataamua kutoa maisha yao kwa Yesu. Katika chama hiki cha watafuta njia tunajifunza mambo mbalimbali na tunatumia mbinu mbalimbali ili kuhakikisha watoto wanakuwa kiroho. Tunatumia njia mbalimbali kama kuwafundisha nishani na mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia katika safari yao ya kiroho. Katika mikakati yetu huwa tunaandaa program mbalimbali ambazo huwa tunazifanya kanisani kwa ajili ya kuwavutia watoto wengine ambao hawapo katika chama ili waweze kujiunga na chama hiki cha watafuta njia na vijana wengine ambao wapo kanisani. Manufaa ni mengi, lakini kubwa ni kwamba tunaona kwamba tunakuwa kiroho, tunakuwa karibu na Yesu. Kama tunavyojua, unaweza ukahisi umefahamu Yesu lakini bado. Lakini unapokuwa katika vyama hivi unakuwa karibu na Yesu. Kuna mambo mbalimbali yanayofanyika katika chama. Kuna program mbalimbali, kuna njia za uimbaji tunazitumia kwa ajili ya kufanya kazi ya Yesu. Kwa hiyo unapokuwa katika idara ya vijana kama master guide, unajifunza mambo mengi. Ukiangalia mahitaji ya kuhitimu kozi ya master guide, ukiweza kuyahitimu yote, manake tayari umefanya mambo mengi kwa ajili ya Kristo na tayari unakuwa umekuwa kiroho. Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Jimbo la Nyanda za Juu Kusini limetoa msaada wa vifaa vya kimawasiliano katika gereza la Rwanda lililopo jijini Mbeya, na George Muta kwa niaba yake Eliudi Mkoma ametutumia taarifa ifuatayo. Akizungumza katika makabidhiano ya vifaa hivyo, mwenyekiti wa jimbo hilo mchungaji Abraham Kenan Mwasomola amesema kanisa limeguswa kutoa msaada huo ili kuwawezesha wafungwa kupata neno la Mungu katika muda wa mapumziko, kwani neno la Mungu lina mchango mkubwa katika kurekebisha tabia. Leo tunashukuru sana kuwepo hapa na tunashukuru sana kwa karibisho wenu. Na tunashukuru sana kwa kazi ya pekee ambayo mnaifanya hapa ya kuwasaidia watu kujenga tabia njema za kuweza kuishi katika jamii. Tena mnafundisha kwa vitendo mambo ya ufundi, mengineyo, kilimo na kadhalika, ili waweze kujitegemea katika maisha yao hata kutoka hapa. Lakini pamoja na hayo, tunajua wazi kwamba tabia pia mchango wa eneo la Mungu ni mkubwa sana katika kutengeneza tabia ya watu. Na hivyo tutakwenda kwamba njia pekee ya kuweza kusaidia watu wapate kusikia neno la Mungu hapa saa zao za kupumzika ni kuleta vyombo hivi TV, seti tatu za TV ambazo watu wataanza kujifunza, watu wale mdani humu watajifunza neno la Mungu, watajifunza mambo ya afya, watajifunza namna gani ya kuweza kuishi katika jamii. Naye katibu wa jimbo hilo mchungaji Richard Kaneke amesema kuwa wameguswa kutoa vifaa hivyo ikiwa ni kuthamini huduma ya neno la Mungu kwa watu wote, na vifaa hivyo vimegharimu shilingi milioni 2. Kama ambavyo imezungumzwa, ni seti tatu za TV ambazo ni complete. Hapo ni TV bracket, decoder HD, dishi 46, dishi aina ya KU, alafu decoder switch pamoja na LNBF band, face pin, TV inchi 32 smart, na ufundi. Jumla vifaa hivi vimegharimu shilingi za kitanzania milioni 2,100,000. Ni kwa ajili ya kanisa kuthamini huduma za kiroho kwa watu wote, wakiwa nje au wakiwa katika magereza. Kama hivyo, huduma ya kiroho inahitajika kwa watu wote. Akitoa shukrani kwa niaba ya mkuu wa gereza hilo, mratibu msaidizi wa gereza Godfrey James Mwakitupula amelishukuru kanisa la kwa kutoa msaada huo utakaowawezesha wafungwa kupata taarifa na neno la Mungu. Kwa niaba ya mkuu wa gereza Rwanda na uongozi mzima wa gereza Rwanda,
tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mfano mkabidhi hasa mchungaji Kenani Mwasomola pamoja na uongozi wote kutoka katika kanisa la Adventist wa Sabato Nyanda za Juu Kusini. Tunatoa shukrani zetu za dhati. Yote hii ni pamoja na kueneza neno la Mungu, japokuwa watu hawa wamefungwa wako gerezani, lakini neno la Mungu ni la muhimu sana katika maisha yao. Amen. Hivyo nafikiri zile huduma ambazo wanazipata moja kwa moja, kuna baadhi ya huduma ambazo wazipata kupitia vyombo hivi wataweza kuzipata huduma zote. Naye Mama Tuli Msiani ambaye ni mmoja ya watu waliodhamini vifaa hivyo ametoa rai kwa uongozi wa magereza kuhakikisha vifaa hivyo vinatumika kwa matumizi yaliyokusudiwa ili wafungwa wapate neno la Mungu. Tunashukuru sana kwamba mmevipokea hivi vifaa na tunaomba viweze kufanya kazi ile iliyokusudiwa, na tunaamini kwamba wenzetu huko ndani watapata huduma mbalimbali, elimu ya kiroho, lakini si kiroho tu, na kiafya na elimu zingine ambazo watazipata kutoka katika ngamuzi. Tumelenga hivi kwa sababu tumeona kwamba vitu vingine wanaweza wakavipata kupitia gereza, lakini vitu kama hivi vya kiroho inabidi waweze kujua ni nini kinachoendelea kiroho na waweze kujengeka kiroho. Hili ni moja ya gereza lenye historia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na huduma hii ya neno la Mungu imewafikia wafungwa hapa. Huduma za makambi zinaendelea mahali pengi katika maeneo yote ya Tanzania, na hapa jijini Dar es Salaam Mbiu ya Kusini ilitembelea katika kambi la mtaa wa Chuo Kikuu ambapo mnenaji mkuu ni mchungaji Christopher Ungani, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mchungaji mwenyeji, mchungaji Methuthela Masunga, na hapa anaeleza namna ambavyo wamebarikiwa. Naliona ni kambi lenye baraka mkubwa kwa sababu ninaona watu akiwa wanamsogelea Mungu kwa namna ya pekee sana. Nitoe ushauri kwa washiriki wa mtaa wa Chuo Kikuu, lakini pia washiriki wa makanisa mengine katika makambi mbalimbali. Ndao makambi unapofika, tutenge muda wa kutosha kukaa chini ya miguu ya Bwana kama Israeli walivyofanya. Makambi yanatukumbusha ya kwamba sisi ni wapitaji. Sisi si wakazi wa dunia hii, ni wasafiri wa kuendea mji mtakatifu. Nao washiriki waliohudhuria kambi hilo wanaeleza namna kambi hili lilivyokuwa sehemu ya baraka katika maisha yao ya Ukristo. Kinachovutia katika kambi hili ni mafundisho ambayo yanafundishwa katika mkutano huu, ukihusisha wachungaji wote waliopo hapa pamoja na wakufunzi wengine. Kuna masomo kadha wa kadha, masomo ya mgawanyiko, masomo ya mafundisho makuu ya kanisa, kuna mafundisho mengi hasa ya huduma kuu. Haya yanagusa sana kwa sababu yanagusa sehemu za maisha ambayo tunaishi kila siku na wokovu wetu, kwa kuwa tupo tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo tunakumbushwa nini tufanye au kitu gani tumekisahau tutengeneze katika maisha yetu ili tuweze kwenda mbinguni. Mungu. Lakini napenda sana kumshukuru pia Mungu kwa sababu kambi hili nimekuja lakini sijatoka bure. Nazidi kubarikiwa na mahubiri, nazidi kubarikiwa pia na masomo ya vijana ambapo tunapogawanyika tunakuwa na vipindi vya vijana, na kitu ambacho sana nimetoka kujifunza na kimenibariki sana ni somo la mitandao. Mitandao jinsi tunavyoitumia sisi vijana, na mitandao jinsi ilivyotufanya mpaka tumekuwa tuko mbali na Mungu wetu, tumemsahau sana Mungu. Sasa hii namna gani ya kuitumia hii mitandao ili tuweze kurudi katika mstari, tuweze kuendelea sasa na mapenzi ya Mungu. Namna sasa Mbiu ya Kusini na kupeleka kivulini. Kivulini leo niko naye Mama Olpa Mbwana. Pamoja tutazungumza na kufahamu machache kuhusu safari yake ya uhai. Mama shikamoo. Marahaba, ujambo? Jambo. Habari za kazi? Nzuri, hongera kwa kumtumikia Mungu. Amina. Naam. Safari yako ya uimbaji ilianza lini? Nilianza nikiwa mtoto mdogo. Nilipokuwa nikichukuliwa kwenye shule ya Sabato, walikuwa wanaimba nyimbo lakini nimewekwa mabegani pa mtu. Na nilikuwa ninaimba. Sauti hapo ilikuwa haijawa nzuri sana, lakini ninaimba. Nikaendelea, nilipokuwa msichana, niliingia kwenye kwaya.
kweya ya kwati nikiwa msichana. Nimeimba mpaka nilipoolewa. Nilipoolewa sasa kule nilikoolewa, nilienda nchi ya Ukuria. Kule kwa Wakuria niliingia pia kwa nyimbo, nikaimba hata nyimbo za Kikuria. Nilikuwa ninaimba. Na hata wakiwa na harusi, walikuwa wananiambia niwaimbie nyimbo za Kipare zile za harusi, na nilikuwa nawaimbia. Walifurahi sana. Kwa hiyo mimi uimbaji ulikuwa kwenye damu. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza kwamba ni takribani miaka mingapi sasa unaimba? Sasa ninaimba tuseme ni kama miaka kama 70 bado ninaimba. Ndani ya miaka 70 bado. Ndani ya miaka 70 naimba. Nimeingia vyama mbalimbali na katika vyama hivyo uimbaji sikuacha. Nimeingia Dorika nikiwa kiongozi, nimeimba. Nimeingia nikiwa shemasi, nimeimba. Nimeingia nikiwa ninaongoza idara ya wanawake, niliimba. Nimeenda pamoja na mchungaji Mbwana akiwa angali hai. Nimeenda kwa maepoti mengi. Nimeimba hata peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa ninafurahia kuimba. Nyimbo zinanitia moyo. Na watoto wangu walipokuwa kama Pastor Mbwana huyu ambaye yuko nje, walikuwa wanaimba wakiwa watatu, yeye pamoja na Yona na Uheni. Kila sabato tukiwa Magomeni wananiambia tufundishe wimbo. Hata kama ni jioni, kesho yake wanaimba. Walikuwa wanapenda kuimba sana, kwa hiyo walikuwa wananihimiza na mimi nilifurahia. Naam. Pengine sasa mama unaweza kutuambia kwamba ni faida zipi ambazo unaweza kuzisema umezipata katika swala zima la uimbaji? Faida ambayo nilipata ni kuwa nimemfurahia Yesu. Nimekuwa mahali pengi nikienda airport nimeimba na watu wamefurahia nyimbo. Nyimbo zinaongoa watu. Kwa hiyo zinamenifurahisha. Alafu jambo ambalo linanipatia furaha, hata mwenzangu alipolala niliendelea kuimba ili niondolea huzuni. Nikawa na furaha, vijana wananichekesha, ninaimba kwa furaha na ninashangilia. Kwa hiyo nyimbo mimi kwangu zinanipatia amani moyoni. Wapo wazee ambao wana umri pengine unaokaribia kuwa wako, lakini wengine hawajaufikia, wanatoa visingizio vya kusema kwamba sisi umri wetu umekuwa mkubwa na hatuwezi kuimba. Wewe unawaambia? Ndio, mimi nawaambia hakuna kuzeheka katika kuimba. Mimi ninapoimba ninapata nguvu. Hakuna mahali kwaya ilienda wakaniacha. Na kwaya wananipenda na mimi nawapenda. Kila mahali walienda wanasema tunaenda na mama. Na walinitunza na nimekaa nao vizuri. Sasa watu wengine walikuwa wakiniambia karibu nikale kule na viongozi, nikawaambia hapana. Mimi nakula na kwaya. Ninaipenda kwaya. Na wao wananipenda. Ninajisikia vizuri. Kwa hiyo wewe unanionaje mimi nilivyo sasa? Unaniona nimekuwa mzee kweli? Umekuwa kijana kuliko hata wengi wetu ambao wengine wanatutazama hapa. Unaonekana kama bado una umri wa miaka 50 hivi. Kuna wamama wengi hapa wananiambia ya kwamba mama Mbwana mbona wewe unaendelea? Ninawaambia njoni tuimbe. Wengine wanasema miguu inauma. Mimi nimeteleza mara nyingi miguu yangu, lakini haijauma, bado ninaimba. Na nitaimba. Wameniambia mimi nitaishi mpaka Yesu aje. Na wakati wote nimemwambia Yesu nitakuimbia. Kwa hiyo ninafurahia kuimba. Wala sikuwa hata huzuni inaponijia, nikiimba wimbo huzuni inatoweka. Kwa hiyo mimi nawaalika wakina mama wazee wenzangu waje waimbe. Kuimba kuna faida, na unaimba huwaimbii watu, unamwimbia Yesu. Ni faida iliyoje. Mimi hata mbinguni nitaimba. Hivi vitu kuwa ndani ya Yesu vinatia moyo. Kwa hiyo mimi uimbaji umeninembesha. Maana ninapokuwa na waimbaji ninakuwa kama mtoto. Nimekuona pale kwenye katika zoezi la kwaya. Ndio. Umesimama kwa muda mrefu sana. Ndio. Haikupi shida wewe kama? Hainipi. Tunaweza tukaimba nyimbo tano nimesimama. Na uko vizuri? Niko vizuri, fresh kabisa. Unawazidi hadi vijana. Nawazidi hata vijana, hata tulipoenda kurekodi. Vijana wengine wakicharekodi nyimbo mbili wanataka wakae. Mimi aka niko vizuri tu. Sina kuchoka. Kando ya uimbaji, ni nini ambacho unadhani kinakupa nguvu ya kuwa hivyo ulivyo? Kinavyonipa nguvu ni kwa sababu ni pia kulisoma neno la Mungu. Ninaposoma neno la Mungu pamoja na jamaa yangu pale nyumbani,
Hata watoto wangu wamenizoea siku hizi, na wao kwa vile watoto wao wananiita bibi, na wao wanazao wananiita bibi. Kwa hiyo tunacheka, tunafurahi, kuna amani, furaha tele. Hakuna kununa, unanuna unamnunia nani? Kwa hiyo kwenye nyimbo ndio penye furaha, vicheko tele. Ninawachekesha na wao wananichekesha. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafurahisha. Lakini tunafurahi kwa sababu ni kazi ya Bwana tunafanya. Nyimbo zimeongoa watu wengi, wamekuja kwa Yesu. Kwa hiyo mimi nawaalika wazee wenzangu waje kwenye nyimbo. Mizigo walio nayo itakwisha. Amina. Mimi nikushukuru sana mama. Pengine una neno lipi la kumwambia mtazamaji anayekutazama hivi sasa kuhusu swala zima la uimbaji na vile ambavyo linagusa na kunyanyua mioyo ya watu wengi? Swala la uimbaji, ninawaambia wasikilizaji wote wanaonisikiliza, ni vijana, ni wazee, ni watu wa rika, ni watoto wadogo, imbeni pasipo kuogopa. Nyimbo zinakusogeza karibu na Mwokozi, kwa sababu amesema hata mbinguni malaika wanaimba. Ikiwa mbinguni malaika wanaimba, sisi kwa nini tusiimbe? Tuimbe, maana hata mbinguni tutaimba. Kwa hiyo mimi kwangu nyimbo zinanisogeza karibu na Yesu. Na hiyo wenzangu wote ninao wanaonisikiliza, karibuni tumuimbie Bwana. Na asante sana Mama Orupa kwa ajili ya maneno hayo yenye kutia nguvu, na mimi nikutakie utumishi mwema katika kazi hii ya Mungu ya uimbaji. Asante, hata wewe nakualika uimbe. Asante sana. Pamoja na kazi ulio nayo, na imba. Asante sana. Amina. Bwana akubariki. Asante sana na wewe ubarikiwe. Asante. Nimefurahi. Na mtazamaji, mimi nasema sina la ziada, umesikia mambo mengi yenye kutia moyo kutoka kwa Mama Orpa. Na hivyo niseme kwamba tuna nini cha kusema? Tuna nini cha kujitetea? Mama amekuwa mfano mzuri sana kwa wale ambao wanapenda uimbaji. Lakini wito umetolewa kwangu mimi na wewe. Tunasubiri nini? Katika umri wake wa miaka inaenda karibu 86 sasa, bado mama anaimba. Hebu tufanye hima, tufanye kazi ya Mungu kupitia vipaji vyetu vya waimbaji. Mungu akubariki, tuonane tena juma lijalo katika mbiu ya kusini ndani ya Kivulini. Amina. Na mtazamaji, tumepewa changamoto kubwa, hebu tutumie vipaji tulivyo navyo kumtumikia Bwana. Na ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa. Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kusikia sauti ya mchungaji, na leo tutakuwa na mchungaji Christopher Ungani, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika jimbo kuu la kusini mwa Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa vyombo vya habari vya kanisa TAMC. Alipohudumu katika kambi la mtaa wa chuo kikuu ni hapa hapa ndani ya mbiu ya kusini. Na usiondoke tafadhali, mimi ni Spora Mseli. Endelea kubaki pamoja nasi. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, katika majimbo yote yaliyo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaungana na Watanzania wengine wote Tanzania katika siku hizi saba za maombolezo. Tunatoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Mzee Benjamin William Mkapa. Tunatoa pole kwa serikali, hususan kwa rais wetu, Rais John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye atakuwa ndiye mwenyeji wa msiba huu. Mungu ampe nguvu, Mungu ampe usahimilivu anapoona ya kwamba mmoja ya viongozi walioliongoza taifa hili ameaga dunia. Waadventista wote wa Sabato, tuungane na Watanzania wenzetu katika wakati huu mgumu. Tunapokumbuka maisha ya kujitoa aliyokuwa nayo kwa taifa lake Benjamin William Mkapa, naomba tuungane na taifa, washiriki wote katika siku hizi za maombolezo. Mungu aibariki Tanzania. Mungu alibariki kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini kwa njia pekee Mungu ambariki rais wetu na viongozi wanaomsaidia. Asante sana. Tuwe pamoja wakati huu wa majonzi makubwa ya kitaifa.
Mungu atubariki. Yesu anashughulika na makutano, lakini anashughulika na mtu mmoja. Alilisha watu 5,000 tunajua. Saa hii alishughulika na roho ya mtu mmoja. Pale msalabani kulikuwa na roho moja ya thamani ambayo Yesu katika saa yake ya kifo aliona ni ya thamani sana. Na hii ipewe ahadi ya uzima wa milele. Pale msalabani ilikuwa ni roho ya kwanza inayomkubali Yesu, ambayo itakuwa malimbuko ya kazi yake ya ukombozi. Tunapofanya kazi nyingi kwa ofisini, wakati mwingine wanaofanya kazi kwa majirani wanaweza kuona niko busy, pengine hata sina muda. Wakifika pale kwa secretary wanaambiwa yuko na mtu, yuko na kikao, yuko busy. Lakini Yesu pale msalabani, kitu kimoja kuhusu Yesu, bado alikuwa msalabani pale anaumia, lakini bado alikuwa anaweza kusikiliza. Yuko busy lakini anasikiliza. Misumari inauma lakini bado anapay attention. Yaani katika hali kama hiyo siwezi kuelewa namna gani. Yaani katika hali ambayo unaweza kuwa na uzuri wa kutokusikiliza, lakini bado alisikiliza. Kama aliweza kusikiliza katikati ya maumivu makali kiasi vile, anawezaje kukusikiliza sasa hivi akiwa ametulia katika kiti cha enzi? Kama aliweza kusikiliza akiwa anaumia na kutoa majibu ya uhakika, vipi leo tukimwomba? Yesu hawezi kumsahau mtu mmoja katikati ya kanisa. Anashughulika na wewe. Anashughulika na wewe. Mtazamaji, tumeisikia sauti ya mchungaji na kwa hakika tumesogezwa karibu na msalaba. Tunaendelea kusonga mbele na mbio ya kusini, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa jimbo kuu la kusini mwa Tanzania aongoza huduma za makambi katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Jimbo la Nyanda za Juu Kusini latoa msaada wa vifaa vya kimawasiliano kwa gereza la Rwanda jijini Mbeya. Na katika habari za kimataifa, kanisa la Adventista Sabato Cold Bay kutoka nchini Marekani laendelea kutoa misaada kwa wakazi walioathiriwa na COVID-19. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Parapanda kutoka kanisa la Kongoe yaendelea kufurahia uimbaji kwa magitaa licha ya ukuaji wa teknolojia ya muziki wa injili. Na tunazidi kusonga mbele katika mbiu ya kusini, na hivi sasa tupate nafasi ya kutazama habari za kimataifa. Kanisa la Adventista wa Sabato Cold Bay la St. Martin hivi karibuni limehudumia jamii na kusaidia familia nyingi ambazo bado zinapambana na athari zilizoletwa na COVID-19. Hivi sasa tunajiunga naye Daniel Mgopa kwa taarifa ifuatayo. Kanisa la Adventista wa Sabato Cold Bay la St. Martin hivi karibuni limehudumia jamii kwa chakula na kusaidia familia nyingi ambazo bado zinapambana kuendana na athari zilizoletwa na ugonjwa wa corona. Washiriki waliojitolea walikusanyika mwanzoni mwa mwezi wa sita kuandaa vikapu 125 vilivyokuwa na vinywaji pamoja na vyakula. Viongozi wa huduma hii ya chakula kwa wahitaji, Bwana Dennis, amesema kuwa familia nyingi bado zinapambana kuendana na changamoto za kiakili, kihisia na kiuchumi zilizoletwa na COVID-19. Tathmini ya mahitaji ya jamii iliyofanyika, ambayo ilionyesha kiwango cha uchumi cha kuiwezesha kuamua wapi pa kuelekeza nguvu yake. Watu wengi walikuja nje ya kanisa kuchukua vikapu, na maboksi mengine yalipelekwa majumbani kwa watu na jamii kwa ujumla.
Mchungaji ambaye aliongoza mkusanyiko huo alisema washiriki wa kanisa mara zote wamekuwa tayari kujihusisha na kusaidia jamii. Matendo ya huruma yamekuwa yakiinua jamii na imekuwa na mafanikio makubwa na ya kudumu. Kanisa hukusanya mahitaji mbalimbali katika kampeni ya utoaji wa mwaka, ambapo vitu hivyo hutumika katika kusaidia jamii yenye uhitaji wakati kukitokea majanga pamoja na shughuli nyingine za kijamii. Mwishoni mwa kampeni hiyo, baadhi ya watu huendelea kujitolea muda wao na jitihada zao na kuwatia moyo wahitaji kuendelea kupokea huduma hiyo. Na pia tunashukuru wafanya biashara wadogo wadogo kwa kutoa punguzo la bei katika bidhaa hizi. Kanisa pia limekuwa likitoa ushauri mbalimbali kwa jamii pamoja na kuwatembelea wazee na wagonjwa majumbani na mahospitalini, na pia kushiriki kuboresha afya ya jamii. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Kwaya ya Parapanda kutoka katika kanisa la Kongoe inaendelea kufurahia matumizi ya magitaa licha ya kuwepo kwa teknolojia inayokuwa kwa kasi, teknolojia ya muziki na vifaa vyake. Joseph Emmanuel ametutumia taarifa ifuatayo. Kwaya hii imeanza toka mwaka 97 tukipangwa kutoka kanisa la Wadisa Sabato Mbagala. Na baada ya kupangwa tu tulikaa tukaamua kutumia gitaa. Tumepita katika hatua nyingi. Tumepita tukachonga gitaa wakati huo tulikuwa na fedha za kutosha, lakini baadaye tukanunua gitaa, tukanunua tena, tunazo seti mbili sasa ambazo tumeshanunua na zipo pale. Na tunao matoleo ya tuna ya kuona. Sasa DVD za kuona tunazo tatu, lakini tuna audio nyingi. Unapotumia keyboard, unapotumia gitaa, kuna gharama kubwa inaongezeka ya kununua vifaa vya muziki hivyo. Lakini wakati huo huo wapigaji wa gitaa ni wachache. Wapigaji wa gitaa wamekuwa wachache na si wengi sasa wanatumia live. Lakini pia sasa hivi kuna sayansi na teknolojia ambayo watu wengi sasa hawajifunzi kupiga live, wanatumia teknolojia ambazo ziko already made, ambazo zinatumia kwenye ala mbalimbali. Na hiyo inafanya kwamba wapigaji wengi wapoteze jitihada zao ya kujifunza. Na hata vijana wengi wanapoteza hamu ya kujifunza kupiga gitaa live. Sasa unajikuta kwamba katika kanisa letu tunazo changamoto za wapigaji, lakini tunawatia moyo na kuhamasisha vijana wengi wajifunze kutumia gitaa. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea. Na wengi wanajitokeza, na hadi sasa tumetumia na tumedumu katika kutumia gitaa. Na asante sana Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo kutoka huko Kongoe. Na tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mnyafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama. Nikianza na maoni yake Eliana Amos Waiganzo Mbeya. Yeye anasema maisha yanapaswa yawe ni ya kusaidiana. Lakini maoni yake Erika Bituro wa Kunduchi anasema mara nyingi tunasahau majukumu ya kulea familia ni ya baba na mama, na hii hupelekea baba wengi kukwepa kuhudumia watoto. Lakini maoni yake Chama Odila wa Tunduru yeye anasema malezi yameachwa kwa mama tu na baba kuona kama sio jukumu lake.
Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa juma hili, na umekuwa nami Spora Mseli nikikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nasi. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media SU na wale wote ambao wameshiriki kukuletea taarifa hizi, na kutakia wakati mwema na mashairi yake mchungaji Mwashinga ambayo yanasomwa na mchungaji Mbuti Kusekwa ndiyo yanatuhitimishia mbiu ya kusini katika juma hili. Kwa heri na Bwana kubariki, tukutane tena juma lijalo siku na wakati kama huu. Milimani, mabondeni, sauti zinasikika. Mijini na vijijini, jina lililo tukuka. Ni jina lililo sifika, jina lenye thamani. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Ni tamu kuliko yote niliyowahi sikia. Nimekwenda kote kote, nchi nyingi za dunia. La Yesu la shinda yote, kwa kuwa lina okoa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa wale waliowahi sikia na Yesu kumwamini, maisha wafurahia, wamejaa tumaini. Leo wamtumikia mfalme wa mbinguni. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa hiyo ndugu, karibu, Yesu anakungoja. Usitafute sababu ya kuacha kumwendea. Shetani kikujaribu, Yesu takutetea. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwake Yesu ni salama siku zote, ni mchana hata kama umekwama kwa sababu ya ujana. Yeye akisha simama kwako upepo mwanana. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Mambo atayanyoosha yatakuwa sawa sawa. Madoa atayaondosha, damu yake ndiyo dawa. Utafurahi kuoshwa na Yesu kukombolewa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote.